ta wakaro Katrue nini mutumi ya wa baby ugeigwe kama agayo zita wakaro Katrue na nini mutumi ya wa miracle baby na fita ni arwarile on Sunday toa thiaga igongonari ya DJ The Bull dee kimwabia na deyo ni koreto ikimugi ya kuma 2018 kogo agekosa jarea bere erita kugweta thibitari yo makiuga mara muruta growth meka CT scan mona mara hena tuido to blokete ne maugire na growth ya da makimweka surgery na makimuhigania 2023 May dee kiabia kumugi ya rege twathie thibitari ya twathire echo ultrasound makiuga matirona appendix magishokera na CT scan makiona matirona appendix kogo tukimenya thibitari ya murutira appendix makihenania ni mamuruta growth kogo mna matiashoka ni lido ciake wega kogo more often wakoraga mara ni marathi makahingana tugathie thibitari heda wathecagwo makahinguka na akainuka sawa kogo na sabe tukimurehe guku thibitari twiraga no uria guka thecwo dawa kana ni kwaria githweri urimwe kwaria githweri mabiriria ringi tukamake so tulileta pita kwanza wasalimie tena sasa oginyageithi habari zenyu ninaitwa Karoka True mimi ni mimi bibi ya Miracle Baby Miracle Baby alianza kumwona tumbo on Sunday. Yeah. Last Sunday. Yeah. Last Sunday but one, isn't it? Ama ni Sunday? Niyo Sunday, niliko event ya The Bull. Ah, good. Yeah. So, 2018, tumbo yake ilikuwa na shida. Na saizi ndio tulikuja kujua 2018, alikuwa na shida ya obstruction ya intestine. Of which unendango unafunguliwa, mara zinaoshwa, then zinarudishwa. So wakati walipiga CT scan wali mistake obstruction ya intestine wakasema kuna growth wanataka kutoa growth. So wakati I think walifungua tumbo wakaona hakuna hizo growth walimtoa appendix na hawakusema. So after wamemfunganisha 2023 tumbo ikaanza shida. Tukampeleka hospitali akafanywa ultrasound kukonekana appendix haiko visible. Kukasemekana irudiwe na CT scan, ikonekana bado yonekani. So tukajua iyo hospitali yalikuwa menda 2018, awaku walimtua iyo appendix na awaku tuambia. Na awaku rudisha adi hizo vitu vizuri za tumbo. So mara zikakuwa every now and then intestines zinafungana, tunampeleka hospitali, kuna dawa naekewa, then inafunguka. So on Sunday tukimleta, tulidhania ni the same thing tutamleta aikwe dawa then turudi nyumbani. So wakati tulikuja tukatumwa CT scan kukaonekana bado mara zimejifunga wakajaribu for 2 days kufungua wanajaribu kurusha pipe waone kama itafungua wakajaribu kumweka madawa ikakata na juzi on Wednesday asubuhi wakaona tumbo ilikuwa inatulia tukimleta tumbo ilikuwa imefura akuli ajisaidi so wakati waliangalia wakaona tumbo inaendelea kukua kubwa so wakakimbishwa surgery very urgent na wakaenda wakapata intestines zilipasuka zikamwaga choo kwa tumbo ikachoma mara zingine zikasafishwa na tumbo ikasafishwa hata saizi hapa side ametolewa intestine na nenda ya choo hapo kando. So after wamemfunganisha, wakanotice kidonda inatoa uzaha. So jana wakakuja wakafunganisha hizo uzi. Kuna mashini walieka ya vac ya kusaka uchafu kwa sababu infection ilikuwa juu. Amekuwa kwa oxygen jana wakajaribu kumtoa waone kama yake ita stabilize. Jilikuwa inakuja below 90 na kuja 76. So tumekuwa tu huku na bado hiyo mashine yako nayo ameambiwa na kanayo for 1 week. Jaribu yone kama itatoa hiyo infection kwa sababu infection ilikuwa juu joto inapanda vibaya.
pulse rate zinapanda zinakuja 154. Hata sasa hivi nimeona lazima atumie fan direct. Yeah. Kwa sababu oxygen yake inaenda ikirudi chini, that's why hata hii oxygen imekaa tu hapa ready in case tu ikiweza rudi chini. Tuna connect tu. Na uliniambia hamkuwa na NHIF ama nini? Ama insurance yoyote? Yeah, tuna kwa sababu sijali, sijali hata kama hamkuwa nayo. Wewe ongea tu. Don't worry. Hata wengi wao wanatutazama hapa saa hii hata wao hawana. Hata mimi labda sina. Lakini tunaongeanga ukweli, si ni ukweli? Yeah. Yeah. So nika kina with the cousin baby amekuwa very supportive. Ali coordinate wasanii, aka coordinate group ndio ikasaidia hata tukalipa hiyo 210k. So hapo pengine sasa tumeshindwa kwa sababu hospitali inataka tufikishe hata kama ni half of the money. Ndiyo sasa tuendelee kwa sababu atujui sasa tunatoka lini. Kwa hivyo hata saa hii hamjui atatoka lini? Na bill saa hii iko? Saa hizi imebakia 1,020,000. 1,020,000. Na unaona ni kutoka Sunday 16th. Hadi leo. Na bill saa hii iko 1,020,000. Na ndio maana hospitali inasema afadhali mlipe hata kama itafika nusu ndio pia waendelee na matibabu. Hospitali haitakataa kumtibu, lakini pia wao wanasema tu ni vizuri pesa iongezewe kidogo. Mwanake vitoni moro walune haha. Nena dhina. Anikwada kukukane todo wadu wale adero natomakia dekai. Eyo ne cloud chasing. Nado mudi yu hakirisi yao dhikushu sila maraho dhila siyeko. Mdo naza cloud na... Ndiyo na ugonjwa. Hakuna. Ya, yeah, nalikote mura kamukali dika naga kuenda family. No dikwada kuali yuhoro wa adwa siyo. Gweda idhiyo tui haha. Tura niene ya togota idhiyo mwanake wetu Peter. Miracle baby. Diko kwa tati vitali noi mwene mwe ya kiabu. Ano kuwade nane makeje tekele tia tekele life goko. Ugo di vitali dhe na dhena. Ano demu hoa ena geteo wa gekoro weha u. Ano igwe goro ya kwa tene wede te pita. Nano wede kumonyite lila. Gaya geta hithia ado giri ye mwe peke. Mahaya ne giri giri. Netu wale hira pita. Milio ni mwe na giri meogo hiri. Negeza adhina abere na kudho deko. Nejoe ni ya kumaha ha. Eno hotani. Gero la haa. Isi na mashini ya raho dhira? Hii ya nini? Hii ndiyo, hiyo mashini ya vacuum ya kuvuruta infection. Oh, hiyo ndiyo ya kutoa hiyo uchafu iko kwa tumbo. Ne, hatu kezangali yako unaona hizi ni uzazi. Hizi natoka. Haha, ugero na mufredhi yoyo. Oyo, uconnecte to order. Neguwa ura aruta giko geothe. Na neyo mashini yeno ya haa harugu. Arata kwa nejoe, ne mwede tekuweka wega. Nejoe utukua umudhe na otoliguwa neitha na tonyitirele pita. Okiria twenake wale kanire iwe ithu iho ali turi amu turi heaga mundu ediria emuoyo pite haha na ni araigua no ale mone kwaria to ndara hota kwaria muno no ni njui ni araigua tukiaria ndeto ciake ndamuthaitha rata akwa nyitirirai mwana kiyo dirido ka life gutari na gitumikia gukarai. Nono demu da idio tukua umudhi. Okiria gaibi ito wako hete. Yetikira konyitirira. Peter. One mudo kuthi yaga event ya mudo. Nga madhi yaga event ya DJ The Bull. Na matia kinyira event ini. Ama mudifika. Matia kinyira event ini. O hau hau. Mwana kia getuweke na dhena. Narune wewewe haha. Ginya kahida. Noa dhile. Oro haha. Noa ruti luoke oro. Mudo utale na dhina. Arata kwa kiri ya gaibu ito wako hete. Ete kira tonyitirire. Mwana kio. Wetuo pita mirako baby. Anako inera anyebonyi ige. Todo wado wale ama towe. Aya neo mainete maari madhale. O mudo matiri madhale. Medivitari. Narule kurobie. Dwa
Adwa Oiru. Johi. Kanani postio na dakua. Ihoa. Ihoa. Ihoa ruga gate. Niruavedo. Oh, niruavedo, sorry. Eh. Na yeduri gede. Yeduri gede. Okay, na kiro turato madi mo ine ya karo katru. Na na ba yake ya 0794 792 55 0794 792 55. Okiria mudu ena kio kana neigana kana ne magana America na niki. Okiria mudu ena kio na gai tena yako muradima. Poleni sana kwa wale wote ambao wanasema rango kufai kuongea Kikuyu, unafaa kuongea Kiswahili. Ndugu zangu, dada zangu, nimejaribu ya kutosha na Kiswahili yangu yote tumeongea na Karo, na sahi tumerudia tu ile Kikuyu yetu. Na sina ubaya, ni venye tu napenda Kikuyu. So poleni sana. Ukiria mudu enakio. Di inapena kunyitirira. Peter?